TikTok fans, mko aje. So, acheni niwaambie, these are the longest. Chika tusema inch, ama tusema aje, ino kiatu refu sana, niko nayo kwa viatu zangu zote. So, nitaonesha viatu zangu. Lakini hizi ndio refu, kwa tule tukonde, hizi ndio refu. Alitaka kuona kama naweza ruka kamba nazo. Pray for me. Mama, unaniaminia? We, mimi sitaki kuigiana. Giano. My mother. Mona, I'm